Mbona umekuwa mrefu tena jamani? Wewe si mfupi kabisa. Wewe ukiona mahusiano yangu wewe kama wewe unaongezeka urefu wewe shoti? Mimi mume wangu hawezi kunicheat. Mimi. Sasa Paula hapo hajaacha. Jamani wazazi hawaachani hata wewe nataka nikwambie hivi sasa. Kwenye mimi generation yangu nashindana na mtu kwa chochote, hamna mtu ananiweza. Kile kikweli mimi sijapenda kusema Wema Sepetu. Wewe mimi sijapenda. Shida ni kwamba Spider-Man bwana avai underwear. Underwear. Ni underwear. Aya. Zuchu. Avai. Mimi ni binadamu napumua na kunya na jamba. Kwa hiyo naambiaje alikuwa anashadia penzi la? Penzi walikuwa na mashabiki. Wapina baba levo. Penzi letu basi kesha mama la mbele kia. Yaani unaambia ukiona manyoya ujue kaliwa. Yaani ukiona star hivi na hivi ujue tayari. Yaani wewe unachofikiria ndio sawa.